Habari ya asubuhi. Mzuri. Unajua nani anakupigia simu? Sijui. Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Niko na mwenzangu Ghost Mlee. Sumwahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi. Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa. Anatuambia mlikuwa mmekosana. Na anatuambia anataka kukuomba msamaha. Anaitwa Zachary Onyango. Tunamjua? Anatuambia mlikosana huko Kericho. Mpaka sije ukamwambia kila mtu aishi kivyake. Na baadaye ukahama ukaenda Nakuru. Mimi niliama nikaenda Nakuru ama yeye? Oh, yeye ndiye aliama akaenda Nakuru. Onyango. Onyango. Yeah. Onyango, zima hiyo radio. Wewe umeenda kusikiza radio na tu huko kwa Patanisho. Zima hiyo radio tafadhali. Sawa. Umezima? Umezima radio? Kitambo. Haya, ongea na Akinyi yuko hapa. Ndio nani? Mabere. Tawape jini ya, ni ya mwana. Jini nukakula manyake jini ya. Onyango, ongea Kiswahili tafadhali. Nitategolea kijaluwa wagi mheshimi, wacha nionge na ye. Mimi sio mheshimi wa lakini. Bado mimi ningali nakupenda. Na mbona wewe ulitoroka ukaenda Nakuru? Unajua vile ulitenga malazi hata aki Mungu mmoja niliumia aki kwa hiyo masiku wiki moja mzima, imagine unaniambia tukae kama majirani. Unajua hapo hii ndiliniudhi. Na wewe mbona vile ulienda Nakuru, mbona ukuniambia unaenda Nakuru? Uliniambia unaenda Chemo. Nilikuwa naogopa kukuambia. Alafu mbona ulifika vitu za nyumba zote? Vitu za nyumba ziko hiko mali niliziweka. Na mbona huku niambia huu umefika alafu unaenda huko alafu ndo unanipigia simu kama uko Nakuru, ati wewe uko Nakuru? Sasa mimi nauliza aje? Uliza nitakujibu. Nitakuuliza aje? Unajua uamuzi wako wewe, utaniambia uamuzi wako kwa enyewe kukosana hiko, lakini kutenga penye uligao mpaka malazi hata saa hii wewe nakuambia saa hivi ile penye huko saa hii umejua bibi anakula nini na watoto. Mimi naulizaje? Nilikuwa nilikupigia na siku jana na ukakataa kushika. Nilikataa kushika simu ndio nilienda kutafuta vile watoto wanakula. Sasa kama ulikataa kushika, sasa ningejuaje hasira yako? Hata nipoza nimeamua niongee na wewe hapa kwa hii nini? Sababu hata imebidi wakina Ghosto wanisaidie. Wewe ulikuwa unataka kusaidia wewe aje? Wewe ndio mimi nasema, mimi naongea na wewe. Uniambie uamuzi wako. Mimi bado ningali nakutaka. Sasa unanitaka na uko Nakuru, mimi niko Kericho. Sasa hizo nikutakaje? Una nini? Hata jana nilikupigia simu nikakwambiaje? Ati wewe unataka kimi nyumbani. Jana nilikwambia mimi nataka nikuende nikupage nyumbani. Wewe uniache nyumbani, niangaike nyumbani, wewe unahangaika Nakuru. Sasa kwa hivyo tufanyaje sasa? Kama saa hii ndio umeniacha Kericho, ujui vile nakula, ujui vile watoto wanasoma. Hata walimu walisema ati watoto wanaenda kufukuzwa sababu ya karo. Hawajalipa pesa. Mwalimu akikupigia simu unakata, hiyo ni wrong number. Sasa hiyo unataka tuishi aje bibi na bwana? Ndio mimi nauliza sasa. Unajua mimi ndio mwenye uamuzi venye nitaamua. Nilikwambia vizuri uende nyumbani. Sasa nikupange uende nyumbani. Wewe Onyango. Hey. Mke wako anakuuliza very fundamental questions lakini unakwepa. Hey. Tu anakuuliza. Hey. Wewe umetoka Kericho umeenda Nakuru. Hey. Na saa hii unamwambia ati bado nakutaka. Unamtakaje na umehama wewe umeenda Nakuru umemwacha Kericho? Unajua nini? Okay, wewe unatakaje? Hiyo ndio nafikiri kwamba hapo ndio Akinyi anataka kujua msimamo wako. Unatakaje? What do you want? Kete mimi nataka hata vile nilimwambia sasa hivi mimi nataka nimpange aende akae nyumbani huko nikimtumiaga tu pesa akiwa nyumbani. Alafu wewe unakaa wapi? Tumi kama niko Kericho. Mbona atumi pesa kama niko Kericho? Na vile alitoka kama amejificha. Hakuniambia penye anaenda. Ameniambia kama kuna anakaa Kivito, mwenye alitangaza president kama Amerika. Anakaa Kivito, mwenye alitangaza president kama Amerika. Yeye ananiambia kuna kura ikafika. Sasa ona hiko hivi. Iko aje? Nimesema uamuzi ni wewe. Sasa vile mimi nimekuambia wewe ndio mwenye uamuzi. Mimi nimeamua. Mimi siwezi ishi na mtu.
mtu mwenye ako London na mimi niko Tanzania. Tutaishiaje? Unataka na kuniacha nyumbani kama Kericho nimeniacha. Sasa mbona naenda kukaa na nani na huko Nakuru? Kama mwenyewe unataka paka malazi jameni. Onyango. Malazi. Onyango. Onyango. Sababu nilileta vitu zote. Haya, ngoja kidogo. Onyango. Mkako anakuuliza. Ikiwa umeama, wewe mwenyewe ndio umeama ukaenda Nakuru. Na haujashughuli ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Umeama ukaenda Nakuru. Waje nikwambie hivi. Onyango, unanipata? Nakupata lakini ngoja niongee. Kwa sababu kuna swali ambalo wameuliza hapo. Wewe mwenyewe ndio umeama, umeama kwa nyumba ukatoka Kericho ukaenda Nakuru. Na hujaata shughulika hata kutumia kitu kidogo ya watoto na kujua watoto wanaenda shule namna gani. Sasa hivi unasema unataka aende nyumbani, aishi kule nyumbani, tutakuwa namtumia kitu. Atajuaje kama utakuwa namtumia kitu? Sasa yani naniamini for the last 1 year nani alikuwa akimlisha. Anyway, naona time pia naenda. Kwa hivyo sijui Akinyi wewe msimamo wako ni gani? Ni mwangu mpasa ria isi tu Nakuru, mia niache tu niishi Kericho. Jota saa hii ajui vile nakula. Saa hii naangaika na watafuta vile watoto nalipia karo. Saa hii naangaika vile watoto wanaweza kula. Na yeye ananiambia niende nyumbani, nikae nyumbani anitumie pesa. Mbona vile alikuwa natoka, mbona kuniachia hata ya kukula? Wacha nikuambie hivi. Na alitoka kama mwizi. Alitoka kama mimi niko na alijificha. Hakuniambia nakuja Nakuru. Aliniambia alienda kufanya kazi Saosa. Sasa hii ni Nakuru. Hii Saosa ni wapi? Saosa iko hapa ndani ya Kericho. Oh, iko Kericho Saosa. Iko hapa ndani shule. Aya. Sasa. Hello. Asema hivi. Wololo, wololo. Asema hivi. Sema. Unajua uamuzi ni yake. Hello. Sina kusikia. Nasema unajua uamuzi ni wako. Sasa ukizaa kataa, mimi naye nitaamua tu uamuzi wangu. Wewe amua uamuzi wako. Si wewe ulishaamua kwa niacha Kericho. Unajua nini, kama imagine wewe ni bibi na bwana ghost. Ye. Hello? Yes, nakusikia. Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema. Nasema wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unataka aje hapa na kuambia ujipige madhali na mabali. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukata bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa radio? Isu ni kusema ukienda bibi na kuu Nairobi, ni Mombasa na umeenda Nairobi. Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana? Sasa ninasema uamuzi wako ni gani? Unaweza kukumbuka watu wa radio. Ninasema uamuzi wako ni gani? Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha. Haya, sawa sawa. Haya. Haya. Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu ukanyage. Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu? Please enter the number you used to call and then press the pound key. Hey. Akinyi. Please enter the number you wish to call. Amekata simu, amekata simu. Wacha yeye akate simu. Hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redi, ilimshinda. Hey. Mama ameacha bibi ni Kericho na yeye ako Nakuru, anasema kama ameshafika na kaka kivitu mwenye alitangaza president kama ako Mombasa. Huyu ni nani alitangaza president? Umezungumzia sana. Kizito ni nani huyo? Kivitu mwenye alikuwa anatangaza president. Oh, Kivitu. Kivitu. Yeah. Okay, eh. Yeah. Wewe anatangazia kama ameshafika Nakuru, atako Nakuru. Na alisema hapa finile tuko na yeye hapa Kericho. Sasa si yeye ndiye hataki kuishi na bibi. By the way, ni kama yeye ndio labda ana mambo tofauti. Kwa hivyo Akinyi, kama saa hii wacha nikuambie, saa hii watoto wanataka pesa ya karo ya shule, saa hii wanataka chakula. Yeye ananiambia nini nikae nyumbani? Kama hapa Kericho nimemshinda kutuma. Ya nyumbani anaenda kutuma. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu mkubwa. Haya, pole sana Akinyi kwa hayo yote ambayo mnapitia na Onyango, na watakia kila la heri. Eh. Asante sana. Haya, asante.